Asante. Ninabarikiwa sana katika mkutano na katika seminar yetu ya mimi ni mchungaji Ngeke. Tulianza kazi kwa muda mrefu kidogo. Tumezunguka kwa muda mrefu sana tukiwahubiri jamii yetu hii neno la Mungu. Jambo hili lilikuwa ni vigumu sana kueleweka. Hasa ukielezea juu ya Kristo, kwa sababu sisi jamii yangu ina ibada maalum katika imani hasa kuhusu laiboni. Na ukielezea jambo hili la kwamba sasa laiboni ni Kristo mwenyewe, ni vigumu kueleweka. Sababu yupo laiboni wanayemuona kwa macho, anayetabiri mambo ya kweli. Kwa hiyo ni vigumu sana kugeuka na kujua kwamba katika Kristo ndio kuna laiboni zaidi kuliko laiboni nyingine. Lakini baada ya hapo basi, kwa leo najua kwamba ni mlango mpya umeonekana kutoka watumishi wa Mungu. Mlango mpya kwa ajili ya hasa ulaiboni wa Kristo unaonekana kwa mafundisho yao yanayolenga unabii na maono. Mimi napata kubarikiwa sana kwa mafundisho hayo, kwa kutumia watu kutoka Marekani na kutoka Uganda na kutoka Unyekusa, kwamba Mungu ameleta ukurasa mpya kwa safari hii. Hii mimi inanibariki leo sana, kwa sababu mtapata nafasi ya kuweza kuelezea mambo haya ambayo ilikuwa ni vigumu kwangu kuelezea, ambaye mambo ambayo hasa yanahusu sayansi. Nilifikiri kwamba nitaanzaje kwa jamii yangu kuwafundisha juu ya sayansi, lakini kwa safari hii nimefunguliwa ukurasa mpya, kwa sababu sayansi na ulaiboni ni kitu ambacho kaka na mdogo wake. Kaka mkubwa ndio ulaiboni, lakini mdogo wake ambaye sasa ndiye amezidi zaidi ni sayansi. Kwa hiyo naweza kuelezea mambo haya kwa ufanisi zaidi, kwa sababu ninamshukuru Mungu kwa mambo kama haya na Mungu kujitokeza kwa safari hii kutoka ndugu zangu kutoka Marekani na ndugu zetu kutoka Marekani na Tukuyu na Uganda. Nilikuwa na mada ya kuelezea mambo ya laiboni wa kweli na ulaiboni uliopotea. Kwa hiyo basi mimi nimebarikiwa na jambo hili leo. Tena tukiwakaribisha tena kwa safari nyingine. Naona niishie hapa baadaye kuingia katika jambo la kushukuru.